Migori Youth wameapa kwamba watapunguza uzito wa kuwe wepesi kidogo. Manake ni mechi ya mwondoano ambayo itachezwa kati ya Migori Youth na Wazito, ikiwa ni na wakitafuta nafasi ya kuingia kwenye Premier League, na Wazito wakipigana sana sana kusalia kwenye Premier League. Itakuwaje weekend hii? Itakuwa moto. Migori Youth watakuwa naanza nyumbani, kwa hivyo tegea takwambia itakuwaje hapa baadaye. Kwingineko ni kwamba zimesalia siku 9 tu kombe la dunia linawake kuanza huko Australia, New Zealand, ambapo timu mbalimbali zinajiandaa. Je, kunani timu ya Marekani ambayo ndio mabingwa tetezi watatetea taji lao, ama mara hii Australia the Aussies watawashinda, ama England wanasema it's coming home? Nani ataibuka mshindi? Siku 9 zimesalia, kwa sasa tunapiga ile inaitwa maandalizi. Timu gani inajiandaa vipi, wanafanya nini? Kwingineko ni kwamba tenisi ya Wimbledon inaendelea. Novak Djokovic, Olga Rune wametinga robo finali pamoja na Arina Sabalenka. Moto kote mbali. Kwamba hii robo finali kati wanawake na wanaume itakuwa ni kufa kupona. Kufa gari, kufa dereva, kufa makanga. Yaani kila mtu anakwenda zake wakisho kama wanapata ushindi. Lakini hii leo kwenye studio siko peke yangu. Naye Mkangai, Baba Nora, Umwana Nora, man of tactics, nyota kumetutuka, the top scorer wa Shaurimo FC. Coach, no, naweza kusaidia. Steven Mkangai, Baba Nora, Umwana wa Nora, man of tactics, nyoto kumemetuka, coach wa klabu wa Shauri Moyo, na Ingotse, all time top scorer. Klabu Shauri Moyo inajeza ligani? Shauri Moyo yuko hapa Simba, hapa the Gorod, ligi ya account, Nairobi. Mimi ya kayoto umekua standard, imekua kucheza account. Na inategemea, imecheza, wamantie kule chini kabisa kabla kuja kwenye account. Wajua kuna sub-county kisho na kuja kwenye county. It shows us, we ni kocha wa ina gani? No, 15 years, umepiga 15 years standard team yuko league account. Tunombo ufadhili sasa. Hali likuwa naongea na boss wangu hapa Hassan Juma, kanaambia tuongea na watu ambao wili watatu wafadhili kutusaidia. Bro, Ujua bro, hii timu ikishika bro, unazouza mchezaji bro, ujua bro, unazanua nyumba bro, kuuza mchezaji. Sasa tunaweka mikakati. Pamzo anaelekea Ulinzi Stars. Pamzo anakwenda Ulinzi Stars, na ujua Ulinzi pia imekuwa ni kama inafanya majaribio. Imekuwa inafuta makocha kila wakati. Inanikumbusha zama zile za AFC na Gor Mahia. Kuna wakati AFC ilikuwa inafuta makocha, paka akasema zile acronym AFC zinamaanisha always firing coaches. Yaani ukiangalia Ulinzi imefuta makocha wengi ule mzururu sana. Tumeona makocha wengi tangu Matana alipotoka, ameingia defamation ba. Nimetoa tu mfano. Unakumbuka walikuwa wanaichongoa AFC Leopards wakati kifuta makocha. Yaani unakuta kwamba wanasema zile acronym Abalia Football Club. Kama unasema kwamba African Football Champions, wanasema wajuaji kwamba ni always firing coaches. Lakini hao ni watani wetu wa Gor Mahia, wanakuambia pia, wanakuambia all fried chicken. So wanatumia visivyo, lakini ukweli ni kwamba Ulinzi imechukua ile mkondo kufuta makocha, wanabadilisha kama nguo. Kwa hivyo nafikiri Pamzo ni coach mzuri, ana uzoefu, atawasaidia. Naam, asante sana Mkangai, zuia hapa kutokuja kuzungumzia baadaye all fried chicken na mengineyo. Mtazamaji, hujambo na karibu kwenye kipindi Zilala Viwanjani. Mimi ni Jeff Mogire. Tuangazie sasa swali letu la siku leo. Tunakuuliza, je, Andre Onana ana nafasi ya kurithi mchezaji David De Gea ambaye sasa anaondoka Man United? Je, Andre Onana ni mchezaji bora, ama ni ana uwezo, ama ni chaguo bora kumrithi David De Gea ambaye anaondoka Man United? Sema nasi kupitia 22155 au kwenye Twitter @HassanJuma@MogireJeff, alama ya redio pale ni Zilizala Viwanjani. Je, Andre Onana ni chaguo bora kumrithi David De Gea huko Man United? Sema nasi kupitia 22155 au kupitia Twitter @HassanJuma@MogireJeff@SMkangai, na bila shaka wote tutakuwa tunasoma jumbe zako hapa baadaye. Kwa sasa tupate kimbanga cha siku.